Nimesikia mimi naona huku kuko sawa sawa. Hii tauni yetu bwana ni nzuri. Ni mboko. Na hata iko na gitaa. Na nini ingine na kibao? Na kibao kaka rumo tekeniko. Kibao. Awa nakuja ni agira rani. Awa ni mpudi. Vambi. Vai va bene a dimmi te vuoi? Io voglio toccare i poti. I vuoi?